Na asante sana mtazamaji wa Star TV. Tunasoma mbele na kipindi cha Tuongee Asubuhi. Tumekuwa na mjadala wetu wa kwanza na sasa tunaingia katika mjadala wetu wa pili na wa mwisho. Lakini kikubwa zaidi hapa tunachokiangalia ni swala zima la ujenzi wa kuleta ustawi mzuri katika jamii yetu ya Kitanzania. Kila siku serikali, wadau, wananchi wanafanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ustawi mzuri tu katika jamii. Mambo yote yanakwenda vizuri, lakini yanapokuwa vizuri basi hata uchumi unapanda, maendeleo yanakuwa mazuri kwa mtu mmoja mmoja. Na leo tunataka tuangalie mchango wa NGOs katika kuleta maendeleo lakini pia ustawi wa jamii. Na ili kuweza kujadili hayo kwa kina, nimefanikiwa kuwa na mgeni kutoka NGO ambayo inafahamika kama Pirabo Good Samaritan Tanzania Organization. Na nipo na Josephat Fidelis Swai kutoka katika taasisi hiyo. Karibu sana kwenye kipindi. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Na kwanza na cheo chake ni katibu na mkurugenzi wa operation. Anataweza kuweka vizuri hapo. Kabla kusonga mbele, nataka kwanza nijue Pirabo Good Samaritan Tanzania Organization ni nini hasa? Karibu. Asante sana ndugu mtangazaji. Pirabo Good Samaritan Tanzania Organization ni asasi sio ya kiserikali, kwa maana NGO ambayo ipo kwa ajili ya kutoa huduma kadha wa kadha katika jamii zetu za Kitanzania. Lakini jina pia limekuwa likifanya watu wengi kuuliza kwa nini jina hili? Ndio, na mimi ndio maana nimekuuliza pia kabla sijaenda huko. Ndio. Ni kweli kabisa, jina hili tumelitoa katika historia ya kibiblia ya kisa cha Msamaria mwema. Okay. Ndio. Kwa hiyo kisa cha Msamaria mwema, basi na sisi tukachukua kisa kile tukakileta katika maudhui ya kijamii kwa lengo zima la kuweza kufanya usamaria wema katika jamii zetu hizi zenye uhitaji. Ndio. Kwa hiyo mpo kwa ajili ya kufanya kazi za usamaria wema kwenye jamii. Ndio. Hilo mnalifanyaje sasa? Yaani kazi za usamaria wema hizi katika jamii naweza nikasema tunazifanya katika nyanja mbalimbali. Nasema tunazifanya kwa kugusa zile zinaitwa malengo ya maendeleo endelevu, SDG, yani the Standard Development Goals, ambazo nyingi zimeelekezwa na Umoja wa Mataifa. Sasa sisi tunazifanya kwa kugusa jamii moja kwa moja. Mfano, tunafanya katika swala zima la uboreshaji wa masuala ya afya. Sasa katika kuboresha swala la afya, tunaliboresha katika afya ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba tunakuwa tunapambana na magonjwa au maradhi ambayo watu wameshindwa kuyakabili kwa sababu labda ya gharama za maradhi au gharama za kitabibu. Mfano, unaweza kukuta labda kuna mtu mwenye uhitaji, anahitaji labda kufanyiwa operesheni, lakini mwisho wa siku haiwezi kukava ile gharama kwa sababu anaishi katika maisha ambayo ni ya chini labda tuseme, au pia yeye mwenyewe pia uwezo wake wa kipato haumfanyi kukutana moja kwa moja na huduma ile ya kiafya. Basi sisi pale tunakuja, tunaangalia namna ya raise fund, kufanya charitable fund kwa kugusa Tanzania moja moja kupitia digital platform za mitandao ya kijamii. Kupitia pia mtu mmoja mmoja ambaye anaguswa, basi tunakusanya kile kiwango, tunahakisha tunakifikisha katika hospitali husika, tunalipia, anapata ile huduma. Kwa hapo sasa tunakuwa tunaboresha afya ya mtu kwa kupitia kutoa msaada kwa namna hiyo, ili kuhakikisha ndio usamaria wema wenyewe. Ikusudi kuhakikisha kwamba tunaendelea kumuokoa mtu yule, tuendelea kuwepo naye katika jamii, ili pia na yeye kama ana ndoto, ana malengo, yasiishie hapo kwa sababu ya changamoto hiyo ya afya. Na hii ndio sababu ambayo imewasukuma nyie mkaanzisha taasisi hii. Hiyo ndio sababu imetusukuma tukaanzisha, kwa sababu kabla ya kuanzisha tulikuwa tunafanya locally. Unafanya labda kwa kujua watu wachache, huyu ana uhitaji, huyu unamgusa, huyu unamgusa yule. Lakini tukaona kwa nini tusianzishe taasisi ambayo italeta legacy kwenye jamii, lakini pia itawahamasisha watu wengine kuona vitu hivi vinahitajika kufanyika katika mfumo wa kitaasisi ili kuwagusa walengwa waliokuepo wengi. Sasa kwa hiyo hili ndio lengo la kuingia pia kwenye jamii ya Tanzania. Hilo ndio lengo kuu la kuingia katika jamii zetu za Kitanzania. Sawa, na nitaka pia kujua NGOs nyingi wakati mwingine zinafanya shughuli, wakati mwingine unasikia serikali imezifungia au imechukua hatua za kisheria na nini. Sasa wakati mwingine inakuwa sio nzuri zaidi. Nitaka pia kujua hii taasisi yenu na ushirikiano gani na serikali?
Sisi taasisi yetu ina ushirikiano uliokuwa imara na serikali. Tuna uhusiano mzuri na serikali, japokuwa sisi bado ni wageni katika hii field ya kufanya hizi kazi za kijamii. Tunasema tuna uhusiano mwema kwa sababu tunaelewa serikali maagizo yake kwa NGO yako vipi. Tunaelewa utendaji wa kazi wa kisheria wa hizi NGO kwamba mipaka yako iko wapi. Usifanye kitu kipi kinyume na utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia mashirika au asasi zisizokuwa za kiserikali. Lakini kuna neno umeligusa hapo kwamba kwa nini nyingine zilikuwa zinafungiwa. Kumekuwa kuna sababu nyingi sana ya NGOs mbalimbali, sio tu Tanzania, Afrika au duniani kiujumla kufungiwa. Mfano, kumekuwa kuna baadhi ya taasisi nyingine zimekuwa zikienda hata kinyume na maadili ya Kitanzania. Mfano, unakuta NGO fulani inakiuka maadili, ina promote vitu ambavyo ni kinyume na mila na desturi za Tanzania. Kwa hiyo inakuwa moja kwa moja imeingia katika uvunjifu wa sheria. Lakini kuna kitu kimoja sensitive watu wengi huwa hawajakielewa, kile naweza nikakwambia kwamba kinaitwa ujasusi wa kiuchumi. Sasa kuna NGOs nyingine mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zimeingia katika mlengwa huo, tunasema economical espionage, ujasusi wa kiuchumi. Sasa unaweza kukuta mtu ameanzisha NGOs, lakini washirika wake wengine ambao labda ni watu wa mataifa ya nje wanaweza wakatumia NGO hiyo kujificha ili kufanya ujasusi, upelelezi, uchunguzi. Na uchunguzi huo mwingi unakuwa unalenga kudhoofisha taifa fulani katika nyanja aidha ya uchumi au aidha kulidhoofisha taifa hilo katika nyanja ya kiutawala au kuweza kupata taarifa nyeti za taifa hilo. Sasa vyombo vya dola vinapoweza kuchunguza na kujua, basi huwa vinawahi kufanya maamuzi ya haraka ya kudhibiti jambo hilo. Na zipo ambazo zimeshawahi kufanywa duniani huko tunajua, lakini siye kusikia kesi kama hiyo kwa Tanzania. Lakini nimeshajua kitu kama hicho duniani kimeshatokea sehemu mbalimbali. Ya wakati na mara nyingi kwa mfano huko nchini Tanzania zile ambazo zinakuja kwa malengo, lakini ukiacha hayo pia nitaka pia angalia kwamba NGOs nyingi wakati mwingine kwa mfano wamejitambulisha kwamba sisi tutakuwa tunafanya labda kama kitu mnachokifanyia vizuri hiki. Lakini unakuta wengine badala ya kufanya kile wanajihusisha na mambo mengine. Ni kweli. Ambayo sasa serikali inasema kwamba haya yana watu ambao wanayafanya na yana uratibu wake, kwa nini wanaingilia huko? Kwa mfano kuingia kwenye siasa, kwenye kujihusisha na mambo ya wanaharakati na nini. Ndio nilichokuwa nauliza hicho pia wakati mwingine pia serikali inaingilia. Ndio maana nikawa nimekuuliza nyinyi uhusiano wenu na ushirikiano pia na serikali hapo upoje? Sisi ushirikiano wetu na serikali uko vizuri, tunajua, tunaheshimu, tunatii kanuni na mamlaka ya nchi. Hatupo kwa ajili ya kushindana na yoyote, hatupo kwa ajili ya kupingana na serikali yetu. Sisi tupo kwa ajili ya kushirikiana na serikali bega kwa bega ili tuende tukatatue changamoto ambazo zinapatikana katika jamii zetu husika. Na hata tunapoenda kupambana na changamoto hizo au tunapoenda kusaidia utatuzi wa changamoto hizo, serikali ndio ya kwanza kufahamishwa. Ndio. Mfano, unaweza kuwa una operation yoyote katika asasi yako, lakini inahusisha aidha kijiji fulani unaenda kufanya utafiti, utafiti labda kupata takwimu ya utatuzi wa jambo fulani. Tatoa mfano, unaenda kufanya utatuzi wa changamoto kwa ajili ya kusaidia upatikanaji labda wa maji safi na salama katika kijiji fulani. Lazima serikali iwe ya kwanza kufahamishwa. Itakuwa ni serikali kuanzia wilaya, kata na kijiji. Kwamba kuanzia wilaya wanatambua wewe uko pale kwa ajili ya kutafuta data hizo ili uweze kutatua changamoto hiyo. Na naweza kusema kuwa serikali huwa inatoa au huwa inatoa kipaumbele kikubwa sana kwa sisi watu wa asasi hizo kwanza kiserikali, kwa sababu tunakuwa tuna bond nao moja kwa moja kuleta maendeleo au impact fulani kwenye jamii. Jambo la pili, nitatoa mfano mwingine kwamba labda unakuta unaenda kujenga upeo au unaenda kuwajengea vijana uwezo wa kujiajiri, unaenda kutoa semina au unaenda kutoa mafunzo. Lazima uieleze serikali ijue kwamba ninakusanya vijana 400, ninawapa mafunzo ya ujasiriamali kwa lengo la kujiajiri ili waache kukaa vijiweni. Kwa serikali itatoa pia labda ulinzi kwa ajili ya semina hiyo ili fujo labda isitokee. Lakini pia saa nyingine hata viongozi wanakuja, wanafungua mafunzo, wanatoa support na neno la serikali na pia kutia hamasa watu ili weze
Lakini pia kupata taarifa sahihi kwamba labda katika utekelezaji labda wa ilani labda ya chama fulani au utekelezaji wa miradi ya kiserikali labda ya kipindi fulani, kuna taarifa kwamba labda vijana fulani wamefikiwa. Kwa hiyo hata hizi taarifa wanazitumia pia kwenye masuala kadha wa kadha ya kimaendeleo. Nitaka kujua pia, umetoa ufafanuzi mzuri. Nitaka pia kujua kuhusiana na malengo yenu sasa. Maana ukiacha ile ambayo umelisema kama Good Samaritans kimsingi, kama Samaria wema ambao mnatoa huduma nzuri, lakini nitaka kujua sasa malengo kwa ujumla. Hii taasisi pia inaonekana ndo mnaitambulisha rasmi Ndio sasa nataka kujua pia malengo pia pale. Malengo yetu sisi, cha kwanza, kwa sababu malengo yetu yanatembea na mfumo wetu wa usajili, kwamba tumesajili taasisi katika muundo upi. Taasisi yetu imesajiliwa katika muundo wa kufanya kazi kitaifa. Ndio. Yaani maana yake sisi ni kufanya kazi Tanzania nzima, katika mipaka yote ya Tanzania ya ndani. Ndio. Mikoa, wilaya, vijiji, kata, popote pale, lakini ndani ya Tanzania. Ndio. Kwa hiyo malengo yetu sisi tunatembea katika zile malengo endelevu, zile standard development goal. Tunatembea katika swala zima la zero hunger, kwa maana ya kukabili njaa, na hiyo kukabili njaa tunaifanya kwa kuhamasisha swala zima la vilimo, kuhamasisha swala la usalama wa chakula, lakini pia vile vile swala zima la uratibu au ubora wa uimarishaji wa utoaji wa huduma za umma, especially kwenye taasisi ambazo zinabeba watu wengi kama taasisi za umma kama shule mfano. Na kuhakikisha labda kwenye shule fulani unaenda unaangalia changamoto iliyopo, kama labda ni changamoto labda ni choo, unaweza kaangalia namna gani ya kuboresha mazingira pale kwa ajili ya kuzuia mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu na kadhalika. Lakini pia vile vile kutoa elimu ya uboreshaji wa maisha ya vijana kupitia ujasiriamali, ile youth empowerment, ndio kuweza kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Na hata mpaka sasa hivi tuko ofisini tunafanya structuring ya project ya kuwasaidia vijana kujiajiri kupitia usafirishaji, na hapo tumeona pia bodaboda pia tunaweza tukawasaidia baadhi ya vijana katika project kama hiyo, ingawaje bado tunafanyia structuring, lakini kitu endelevu cha mbele. Jambo jingine pia ni kusaidia pia kupambana na unyanyasaji wa kijinsia, ambao pia umekuwa ukiibua saa nyingine matukio ya kikatili, ambao pia amekuwa akifanya baadhi ya either kina mama wengine ndoto zao zinakatishwa, either watu wengine wanafunzi na nini wa kike ndoto zao za masomo zinaisha kwa sababu ya kunyanyaswa kijinsia. Lakini pia swala lingine la unyanyasaji ambalo sisi tunapambana nalo limekuwa likizalisha changamoto ya afya ya akili. Ndio unaweza kusikia mtu kanyanyaswa, kajiua, kufanya nini kubwa sana sasa hivi. Hayo yote sisi tunayakabili, tunapambana nayo, na yapo katika structure yetu ya kwenda kufanyia kazi katika jamii zetu. Nitaka kujua, asante sana kwa maelezo hayo. Mtazamaji, unaweza pia kutuandikia ujumbe wako mfupi, na namba yangu ya kuweza kutuma ujumbe mfupi hapa ni 0763 749286. Nipo na bwana Josephat Fidelis Swai. Huyu ni katibu na mkurugenzi wa operation kutoka Purable Good Samaritan Tanzania Organization, ambao wana lengo kubwa tu na kuweza kuhakikisha kwamba wanaisaidia jamii. Nitaka pia unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kama una maoni na ushauri, nitausoma hapo baadaye. Mchango wa asasi zisizo za kiserikali ama angels katika kujenga ustawi wa jamii na kuleta maendeleo. Shabaha ya taasisi yenu ni ipi? Shabaha ya taasisi yetu sisi ni kufikia malengo ya kuona jamii zetu zinaishi nje ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kila siku, ambapo changamoto kubwa pia ni kuhakikisha tunapunguza kiwango cha umaskini, kwa sababu umaskini ni chanzo kikubwa cha kuzuia maendeleo. Sasa umaskini umegawanyika na kuna vyanzo au mizizi ya umaskini ambao tunapambana nayo, ikiwepo maradhi, ikiwepo uvivu, ikiwepo uwezo mdogo wa kufikiri. Ndio maana tunajenga awareness kwa vijana, tunawamobilize katika swala zima la ujasiriamali. Lakini pia hapo katika swala zima la maradhi tunapambana na maradhi katika nyanja kuu kama mbili. Kuna swala zima la uboreshaji wa miundombinu ya afya. Katika swala zima la uboreshaji wa miundombinu ya afya au vitendea kazi vya afya, kama itakuwa ni vifaa tiba, hiyo pia tuna fight nayo. Mfano, unaenda sehemu unakuta kuna changamoto ya uhitaji labda wa vitanda, basi sisi tunaangalia namna gani tunaweza tukashirikiana na jamii katika kutatua changamoto kama hiyo. Au unaenda sehemu unakuta kuna muundombinu fulani unahitaji kuboresha, basi sisi tunaboresha, kwa sababu ni kazi yetu na ni sehemu yetu kwa ajili ya kisha tunaleta au tunarudisha kwenye jamii husika. Pia vile vile kama nilivyosema pale awali, kuna swala zima la kusaidia afya au changamoto za kiafya zinazowakabili baadhi ya wananchi au baadhi
ya watu katika jamii husika. Unakuta malazi, kuna watu wengine hawana uwezo kabisa wa kukabili gharama za afya, basi tunahakikisha tunawasaidia tunawasaidia kuhakikisha wanaondokana na hali hiyo, kwa sababu hamna uchungu mkubwa au maumivu kama mtu anaweza kukata tamaa akajitizama kwamba anakufa. Sasa hiyo ni kuhakikisha watu tunawaondoa katika hali kama hiyo. Ndio. Sawa, nilitaka kujua pia kuhusiana na, manake haya mambo yote ukiyaweka sawa ni gharama kubwa. Ndio. Na kwa mfano wanaangalia kwamba gharama za matibabu wakati mwingine, moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi wapoteze maisha ni pengine wanakuambia gharama za matibabu ni kubwa. Ndio. Na pia matatizo ya afya ya akili na yenyewe pia wanakuambia gharama na zenyewe pia mtu kujijua inakuaje, lakini pia tiba na mambo kama ni mengi. Kwa jengea pia vijana ustawi mzuri wa jamii. Sasa wakati mwingine vitu vinahitaji pesa nyingi sana. Sasa nitaka kujua haya yote kweli mtaweza kweli, au mna source kubwa ya fedha, au mnaweza mkawa mnaandika project, au mnaweza kufanya nini kuweza kufikia haya malengo? Karibu. Asante sana. Malengo kama haya yanafikiwa kupitia tunasema source of funds. Sasa zile source of funds zina utofauti kidogo. Kuna sources of funds za cooperate NGO ambazo ziko ndani, kuna source of funds ambazo ziko nje. Source of funds nyingi ambazo ziko nje huwa zinatolewa na mashirika ya maendeleo ya kimataifa. Kama inakuwa ni Swedish International Development Agency au Denmark International. Yako mengi sana yanayofanya hivyo, na yote duniani yanatafuta kucollaborate na NGOs mbalimbali kwa ajili ya kufanyaje kufikisha maendeleo kwenye jamii. Hiyo yote inatoka katika mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Ndio tunaposema kwa mfano zile standard development goals zote zinapotokea Umoja wa Mataifa zinaletwa chini, zinaletwa katika asasi za kimataifa za mataifa mbalimbali ambao pia ni washirika wa Umoja wa Mataifa, na wale pia wanayaleta katika NGOs mbalimbali duniani ambazo wao sasa ndio wanakuwa na provide zile source of funds, na huwa wanaitisha proposal kwamba call for proposal, na wanapofanya zile call for proposal basi wana inform NGOs au wana inform mitandao ya NGOs kwamba tunaitisha proposal kwa ajili ya kudhamini maendeleo ya kijamii au kudhamini upambanaji wa changamoto za kijamii. Kwa hiyo basi huwa tunakuwa tunaandika zile, mnaenda mnaomba, basi saa nyingine zinakuja, saa nyingine haziji, lakini pia kuna source of funds nyingine ambazo pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kwa ajili ya kuhakikisha asasi zisizokuwa za kiserikali zinashiriki katika uletaji wa maendeleo katika jamii. Lakini source of funds nyingine huwa ni source of funds ambayo inatengenezwa kwa platform ya wananchi wao wenyewe. Mfano unapofanya swala ambalo linakuhusu wewe, basi nagusa jamii moja kwa moja, jamii inaitika, inaweka chochote kitu ambacho kinaenda kutatua changamoto ile. Na ndio maana moja kwa moja NGOs nyingi ziko quoted kama not for profit organization. Kwa sababu unaweza kuwa unaenda kuendesha project, lakini project ile inahitaji wadhamini, inahitaji wafadhili, sio wewe unatoa hela yako ya mfukoni. Sasa kwenye wadhamini na wafadhili, saa nyingine wadhamini na wafadhili wanaweza kuwa ni wa ndani ya nchi au ni wa nje ya nchi. Sasa katika wafadhili wa ndani ya nchi wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna wafadhili wa ndani ya nchi ambao wao ni serikali moja kwa moja. Kuna wafadhili wa ndani ya nchi ambao wao ni watu ambao wameguswa na jambo hilo, aidha wengine wafanya biashara wakubwa, aidha wengine watu wa kawaida. Basi hivyo ndivyo NGOs nyingi zinavyo operate. Lakini unapoenda kufanya project yoyote, kikubwa zaidi huwa ni kuangalia uhitaji mkubwa katika jamii. Kweli kuna uhitaji, ili tunapoenda kukifanya kitu hichi kweli tunaenda kuwagusa maisha ya watu moja kwa moja, au unaweza kuwa unaandika project au unakuja na kitu lakini kumbe hakipokelewi kwenye jamii. Kwa cha msingi kikubwa zaidi katika cooperate NGOs unapokuja katika swala la funds huwa ni kuangalia ni namna gani unaleta kitu ambacho kina impact na uhitaji mkubwa kwa jamii moja kwa moja, kitu kinachoenda kugusa maisha ya mtu moja kwa moja. Asante kwa maelezo yako mazuri. Unapotaka kufanya kitu kama hiki ambacho nyinyi mnakifanya na mnampo kwenye malengo mazuri sana ya kuweza kukifanya, lazima pia uwe na ushirikiano na uhusiano mzuri na hawa watu ambao unaenda kuwapatia huduma hizo. Mmejiandaa katika kuhakikisha kwamba mnatengeneza mahusiano mazuri na jamii? Tumejiandaa kuhakikisha tunatengeneza mahusiano mazuri na jamii. Kwanza tumejiandaa kuhakikisha tunafikiwa au tunafikika kiurahisi kupitia mawasiliano. Hilo pia nilikuuliza wakati mwingine pia hilo of course litakuja baadaye kwamba hizi taasisi wakati mwingine ama asasi hizi wakati mwingine pia kuzifikiwa ni shida sana. Yaani mtu anaweza kwa mfano kufikia Fidelis hapa, si kufikia nani na nani. Yaani ngumu sana, ni mpaka
wananchi wakati matatizo yako mengi sana? Karibu tuanze na hili la uhusiano, lakini pia juu kwenye la kufikika. Swala zima la uhusiano kama nilivyosema, uhusiano unajengwa na direct contact, namna ya kumfikia mtu ndio unajenga naye uhusiano. Sisi tunafikiwa kupitia mawasiliano ya simu, na namba za simu 2 za ofisi ambazo zenyewe zinafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, tuna email au barua pepe ambayo yenyewe inafanya kazi masaa 24 ukituma sisi tunaona. Lakini pia tuna sanduku la posta ambalo lenyewe lipo kwa ajili yetu kabisa direct moja kwa moja. Lakini pia tuna kurasa za kijamii kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tuna tovuti au website. Ndio. Kwa hiyo mimi naamini katika hizo nyanja zote mtu anaweza kutufikia. Kwa hiyo kujenga mahusiano na jamii ni kuhakikisha unafikiwa kiurahisi. Sasa unapokuwa haufikiwi kiurahisi au watu waweze kukufikia, huwezi kujenga nao mahusiano. Kwa sababu njia ya kwanza ya kuhusiana na mtu sisi tunavyofahamu ni kuwa na ile direct contact. Ndio. Mahusiano moja kwa moja. Moja kwa moja tunakufikia na uhusiano wetu ndio tunaujenga kiurahisi kwa namna hiyo. Sawa, ni jambo zuri zaidi. Lakini hizi asasi nyingi sio za kiserikali na za kiraia mara nyingi zinafanya kazi mjini zaidi. Ndio. Yanaweza kukuta, ndio maana nikawa nimekuuliza, kwa sababu wakati mwingine hilo la tena umeeleza vizuri sana, wakati mwingine kuwafikia inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mtu mwingine yuko vijijini ana matatizo, sasa mpaka niende mjini nifanye nini? Sasa mara nyingi huwa zina operate mjini, japokuwa malengo yake ni kufika maeneo mbalimbali. Ndio. Tufanyaje katika kuhakikisha kwamba kule vijijini pia mnafika na mnawasaidia watu ambao wana uhitaji? Swala zima la kufika vijijini kama nilivyosema, au kufanya kazi nje ya mipaka au kufanya kazi ile nationwide, cha kwanza kikubwa zaidi ni mawasiliano. Lakini kikubwa zaidi sisi tunafanya kazi pia kwa kutumia takwimu za uhitaji. Mfano, unaposikia labda kijiji fulani kina uhitaji labda wa wagonjwa au kina uhitaji wa huduma fulani ambayo inagusa labda mambo ya afya, moja kwa moja tunacheza na takwimu ile, tunajua hapa kuna wahitaji, basi tunaenda kwa ajili ya kusaidia. Lakini jambo jingine pia vile vile ile ku raise awareness ya watu, pia kutumia matangazo kama hivi ambavyo tunafanya na wewe Star TV tunatambulisha leo, watu wanajua, wanaoona wanajua, lakini pia kutumia vyombo vya mawasiliano labda redio na nini, ili kuweza watu kujua kwamba huduma fulani, taasisi fulani inatoa na inasaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa sababu unapokuwa mjini na unataka kufanya kazi, yani unapokuwa wewe ni city centered na unataka kufanya kazi nationwide, unakuwa kuna ugumu. Ndio maana nikasema cha kwanza ni kutengeneza direct contact. Ndio. Sasa na wakati mwingine taasisi nyingi au asasi nyingi huwa zinakufa kwa sababu ya kutozingatia yale malengo. Ndio. Unaweza kukuta ndio imefanya kazi nzuri, lakini baada ya muda mfupi sana zinakufa na zinapotea na hata taarifa zinakuwa hazipo. Unaweza watu wanakuambia bwana wale Samaritan wale walikuwa wanatoa huduma hizo walikuwa wanatusaidia sana, ilikuwa ni hivi na hivi, lakini hatujui wapo wapi, wamekwenda wapi. Sasa hivyo nafikiri ni kwa nini asasi nyingi licha kwamba zimejipambanua kwamba zinaleta ustawi wa jamii na kimaendeleo, huwa zinakufa ni ghafla sana na bila hata kutoa taarifa? Kitu gani kinasababisha hilo linatokea mara nyingi? Kitu cha kwanza kinasababisha asasi nyingi zinakufa au asasi nyingi zinaacha kufanya kazi, kinaletwa na waasisi wenyewe. Mule waasisi asasi hiyo, nje ya hiyo asasi nyinyi mnajishughulisha na shughuli gani ya kiuchumi? Kwa sababu mtu anaweza kaanzisha asasi afa kafikiri hiyo ndio itakuwa shughuli yake ya kila siku. Yes, unaongea vizuri. Kwa sababu ile ni not for profit organization. So unapokuwa unafanya hizi kazi za kijamii alafu unategemea zikulipe wewe, kinachokuja kutokea either wewe utamisiuzi funds za ile taasisi au either wewe utageuka kama longorongo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa watu wengi wanakuja kukata tamaa kwa sababu shughuli au kazi ya kuleta maendeleo au impact kwenye jamii, katika lugha nyingine ni kazi ya kujitolea, hiyo ni voluntary. Ni voluntary lakini ambayo ipo kwa ajili ya kufaidisha jamii, sio kukufaidisha wewe. Sasa watu wengi wanaichukua NGOs au wanaichukua taasisi hizi kuwa ndio shughuli ya kila siku, na wanategemea shughuli hiyo au taasisi hiyo iwalipe na waishi katika mahitaji yao ya kila siku. Kitu hichi kinasababisha wao wenyewe wafanyaji wa mambo kama hayo wanakata tamaa na wanarudi nyuma. Kwa unakuta mtu amesajili kitu ana malengo mazuri, lakini yeye ndo anataka kutumia kitu kile kama kuwa shughuli kuu ya kumuingizia kipato. Sasa inapokuwa inashindikana ndio unaona nyingi zinakufa au mtu kaanzisha kitu kaacha.
Sawa, na kama ulivyosema, nashukuru sana kwa majibu hayo. Yeah. Tanzania ni nchi ambayo imeweka mbele sana utamaduni, na utamaduni wetu ni moja kati ya utamaduni ambao unasifiwa sana kimataifa, na hii ni kutokana na misingi tu ambayo iliwekwa na waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wengine wengi ambao walifanya kazi kubwa. Sasa kupitia NGO yenu hii, mtafanya nini katika kuhakikisha kwamba hiyo misingi ya muivunji ya utamaduni, lakini bado yale ambao mmeshabaha pamoja na malengo yenu yanafikiwa vizuri? Karibu. Kwa cha kwanza, sisi tutahakikisha misingi hii hatuivunje, kwa sababu sisi tutahakikisha tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Ndio. Tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni, tunatii, tunaheshimu mamlaka zilizowekwa, lakini pia tunahakikisha tunafanya kazi katika malengo ambayo yamekusudiwa. Kinachosababisha watu wengi wanafanya nje ya yale malengo ni tamaa. Ndio. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kitu fulani labda kinaweza kikakuingizia wewe uchumi, ukaamua kukifanya pasipo kusudio la kuona kinaleta madhara gani kwenye jamii. Kwa sisi kuhakikisha utamaduni hauvunjwi na kuhakikisha kuwa hatuhusiki katika uvunjaji wa utamaduni, tumejikita katika kufanya kazi katika malengo tuliyoweka, kutii, kuheshimu mamlaka, lakini kufuata kanuni na utaratibu wa uendeshaji wa taasisi. Sawa, mtazamaji, naomba uniandikie ujumbe wako mfupi. Na niandikie ujumbe wako mfupi. Jinsi ya kuandika ujumbe wako mfupi, andika jina langu ni fulani, ujumbe huu na utuma nikiwa sehemu fulani, na niandikie sasa ujumbe huo. Lakini kikubwa zaidi tunaangalia mchango wa NGOs ama asasi sio za kiserikali katika kuleta maendeleo kwenye jamii. Uwezekano una uzoefu mkubwa, umeshaona na unafahamu mengi sana. Tuandikie ujumbe wako mfupi nami nitausoma ujumbe wako. Anasema Musa kutoka Geita, taasisi binafsi husaidia kwa haraka kuliko huduma za kijamii. Anasema kwa nini asasi nyingi zimejikita zaidi mikoani, kwa nini wasifungue ofisi zao vijijini ambako kuna mahitaji ya muhimu? Nimeshakuuliza hili swali. Naona mtazamaji pia umeliuliza, lakini ameshalijibu. Anasema anahitaji kujua namna gani mnajua kama huyo mgonjwa anahitaji msaada. Jaili Okech kutoka Morogoro. Utajua kama huyo mgonjwa anahitaji msaada? Ni kweli, hapo swala zima la kujua kama mtu huyo anahitaji msaada linakuja kupitia ile direct contact ndio isema. Mtu anaweza akapiga simu akasema labda mimi ni mtu fulani, niko sehemu fulani na changamoto hii na ile, ninaombeni msaidie kunifikia, naombeni msaidie kuhamasisha mimi niweze kusaidiwa changamoto hii au ile. Na saa nyingine pia hata katika zile direct contact unakuta mtu anapiga mpaka picha, sema hali yangu halisi kama mnavyoona kwenye picha ndio hii, basi naombeni usaidizi wa haraka. Na sio tu hapo, lakini pia ukiachana na sisi, zipo taasisi ambazo zimekuwa mpaka zikiwafikia wengine, ambazo zimeshapiga hatua zaidi, zinapeleka mpaka usafiri. Kama ni mgonjwa anachukuliwa, anasogezwa katika kituo cha afya husika, basi anaangalia namna ya kusaidiwa. Cha msingi kikubwa zaidi ni mawasiliano. Kama mtu kweli shida anayo au ana changamoto inamsumbua, basi anapiga simu na tufikia. Namba zimebainisha, kuna landline, kuna namba ambazo ni WhatsApp, lakini pia kuna mitandao ya kijamii. Kuna mtazamaji hapa ameniuliza kwamba wanapatikana wapi hao ndugu zetu kwa ajili ya makao makuu, pia kwa ajili ya utaratibu wa kuwasiliana. Pia ameuliza hivyo mdau hapa, bila shaka utamjibu. Pia anasema aisee, kuna vitu umenikumbusha kuhusu Angels. Mr. Josephat, hongera kwa maelezo mazuri na awareness unayotoa kwa jamii wa Tanzania. Mwisho kabisa, if possible tufanye kazi pamoja kwa sababu nina knowledge kuhusu NGOs. Naitwa Johnson. Anasema habari hapo studio, Jose yuko vizuri sana. Hawafanyie wepesi juu ya kuwasaidia vijana wenzake. Athman Pangani Tanga. Habari Mohamed Kasu natokea Mtwara, mkurugenzi anaeleza vizuri. SOP ya shirika atafika mbali sana. Lakini pia anasema anaitwa Isaac Pius kutoka Katavi. Nauliza kwanza makao makuu yapo wapi? Habari hapo studio, naitwa Humphrey Kuyomba Wegoro Mtwara. Swali langu ni njia gani mnazitumia kupata wafadhili partners? Sasa kama yako ndani ya uwezo wako unaweza ukajibu, lakini pia alitaka kuuliza makao makuu na mnapatikana wapi. Hili swali naomba niuliza mara mbili huyu bwana Isaac Pius kutoka Katavi. Nashukuru sana. Kama swali la Isaac Pius kutoka Katavi, sisi Peaceable Good Samaritan Tanzania Organization tunapatikana wilaya ya Ilemela, kata ya Meko. Ndani ofisi zetu zipo ndani ya jengo la Peli Hotel ambalo lipo mkabala ya kanisa Katoliki Nundu. Ofisi zetu zinapatikana hapo. Okay, na ndio makao makuu hapo. Na ndio makao makuu yetu hapo. Sawa, na kuna mmoja hapa ameuliza
Sawa, ili la njia gani mnatumia kupata wafadhili? Kama unaweza ukalijibu ni sawa, kama litakuwa nje ya uwezo wako pia unaweza ukaliacha. Mimi naweza nikalijibu kwa sababu njia za kupata wafadhili kama nilivyosema, kuna njia za kupata wafadhili ambao ni wafadhili wa ndani na kuna wafadhili wa nje. Wafadhili wa ndani wengi tunawafikia kwa kuhamasisha uchangiaji au kwa kuhamasisha usuluhishi wa changamoto kupitia digital platforms. Ndio maana nikatoa mfano, labda kama wewe binafsi una changamoto fulani ya kiafya, labda changamoto ile mfano let's say inahitaji shilingi 300 na wewe huna uwezo wa kuigharamia. Basi sisi kupitia mitandao ya kijamii either Facebook, Twitter, Instagram au pia kuita vyombo vya habari, tukakaa na mhitaji, tukaelezea Watanzania kwamba tunaye mdau huyu anahitaji kiasi hichi kwa ajili ya kutatua changamoto yake ambayo imemsumbua kwa muda mrefu na imedhoofisha afya yake. Basi tunakuomba wewe Mtanzania unayeguswa, basi kupitia namba kadhaa za simu ambazo tutaziweka pale ambazo zipo kwa ajili ya kukusanya kiasi hicho, basi Tanzania anayeguswa mwenye 1000, 2000, 1000 basi wata contribute ile fund na sisi tutaenda kuitoa direct kwenye hospitali ili apate huduma, kwa sababu sisi tunakuwa tunawezesha huduma muda huo. Sawa, asante sana. Nipigie simu sasa, ongea na mimi live, uchangie mjadala wangu ambao nimeweka mezani kwa siku ya leo. Habari za asubuhi? Salama, habari zako? Njema, jina lako ni nani bwana? Na upo wapi? Karibu kwenye kipindi chetu. Mtazamaji karibu, upo live, tunakusikia. Hello? Sawa, naruhusu pia ukiniandikia ujumbe wako mfupi, naruhusu pia simu, lakini utaratibu wa simu unapopiga simu kaa pembeni ya TV yako ili usikivu uwe mzuri zaidi. Ukikaa karibu na TV basi kutakuwa na miluzi mingi na sauti yako itasikika vizuri na utachangia vizuri kwenye mjadala wetu. Nipigie simu, namba yangu ni 0763 na ameshaiweka hapo 0763 749286 0763 749286. Niambie jina lako ni nani na unapiga simu ukiwa wapi, na moja kwa moja naenda kwenye mada yetu. Na vile vile unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi kama ambao nimeshasoma baadhi ya ujumbe ambao mengi hapa. Unaweza ukaniandikia, na nipo na bwana Josephat, na kubwa zaidi kwa tunaangalia mchango wa angels katika kujenga ustawi wa jamii. Sasa pengine mna mpango gani mwingine sasa kuweza kuifanya taasisi hii ama angel iweze kufahamika kwa watu wengi zaidi na iweze kuwasaidia? Karibu. Asante sana. Sisi mpango ambao tupo nao ni mpango wetu wa kwanza ndio huu leo tumetambulisha, jamii imesikia, Watanzania wameona, wengine katika mitandao ya kijamii tayari wameshapata kujua kwamba taasisi hii ipo mkoa wa Mwanza, inapatikana wapi, lakini tunapoenda kufunga kipindi nitatoa mawasiliano. Kwa hiyo pia sisi kuhakikisha inafahamika, tumesha launch on website yetu, tayari ipo. Hii ni worldwide, inafanya kazi dunia nzima. Pia vile vile tuna mpango wa enda baadhi ya mikoa mingine, na hisi mikoa mingine tutakayoenda tutaenda kwa kanda. Kwa kanda ya Ziwa tutatambulishia hapa Mwanza, utambulisho wa kwanza ni huu, lakini utambulisho wa pili unaofuatia tutatambulishia kanda ya kati, kwa maana tutakuwa Dodoma. Kumradhi. Sawa. Ukinipigia simu mtazamaji, hakikisha una lengo la kuchangia kwenye kipindi changu. Kwa hiyo namba yangu ndio hii hapo. Ana iweke tena hapo 0763 749286. Unapopiga simu hakikisha unataka kuchangia kila ambacho tumekiweka mezani. Jamani, usinibipu wala usipige kukaa kimya. Niandikie pia ujumbe wako mfupi kama ambavyo wengine wameandika hapa, nami nikausoma moja kwa moja. Nitafika katika maeneo mengine umesema? Ndio, tutafika katika maeneo mengine, tutatambulisha kwa kanda. Kanda ya kati tutatambulisha Dodoma, kanda kaskazini tutatambulishia mkoa wa Kilimanjaro, kanda nyanda za juu kusini tutatambulishia Mbeya, na kanda ya pwani tutatambulishia Dar es Salaam. Lakini kwa sasa pia utambulisho wetu tumejiandaa kufanya kupitia digital platforms. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapa tunatarajia ndani ya wiki moja au mbili tukafanya press conference, basi jamii ikaendelea ku raise awareness na kujua namna gani tunahitaji kushirikiana nayo ili kuhakikisha tunapambana na changamoto ambazo zinakabili maisha yetu ya kila siku. Matatizo kwenye jamii ni mengi sana na wahitaji ni wengi sana. Vipi naona mtaweza kuyakabili matatizo kwa kiwango mnachokipanga nyinyi? Ngoja kwanza tumsikize mtazamaji. Habari za asubuhi mtazamaji, habari ya asubuhi. Hello. Habari za asubuhi. Salamu kaka zaki. Njema, naomba kufahamu jina lako ni nani mama, na unapiga simu kutoka wapi asubuhi ya leo? Kutoka wapi?
Jamsikia vizuri. Mwingine, habari za asubuhi. Udasini kutokea Mwanza. Jina lako nani? Naitwa Fred. Sasa shida ni moja. Mtazamaji, unaponipigia simu usijisikilize kwenye TV. Weka pembeni tuweze kusikilizana vizuri, kwa sababu unapojisikia kwenye TV usikivu unakuwa sio mzuri. Nipigie simu, nitaweza kupokea simu yako. Ulikuwa ukiongelea ili kwamba ulikuwa ukitoa ufafanuzi wa kile ambacho nimekuuliza kwamba tatizo ni mengi sana kwenye jamii. Ni kweli kabisa, matatizo ni mengi. Umeuliza namna ya kuhendo, kwa sababu namba ya uhitaji ni kwenye namba ya uhitaji ni wengi. Ni kweli namba ya uhitaji huko mwingi, lakini sasa sisi tunaweza kusema NGO zina network ya kufanya kazi. Ndio. Kazi tunaweza kuwa tunaifanya sisi, huenda kuna NGO nyingine hata hapa Mwanza ziko 10 au 15 zinafanya kazi ile ile kama unaoifanya wewe. Sasa kupitia zile network zetu, mtu amekuja na uhitaji, unaona bana, kwa muda huu unaweza nikahendo changamoto za watu watatu. Basi kupitia mtandao huu wa kutatua changamoto hizi, basi kuna taasisi hii inafanya kama tunavyofanya sisi. Basi kama ni contact tunafanya na wale, tunaambia basi tumepokea watu hawa, lakini kwa muda huu hatuwezi kuhendo namba hii. Basi tunaomba namba hii tuipunguzie kwako, kwa kuwa sisi wote tunafanya kazi ile ile ya kutatua changamoto za kwenye jamii. Sawa, bahati mbaya ni kwamba mtazamaji uliokuwa umenipigia umeondoka kwenye line, lakini unaweza kunipigia tena simu tuweza kuongea vizuri kabisa. Jina lako ni nani? Utupe pia kama kuna chochote unachokifahamu kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili. Sisi tutakupa nafasi. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari ya asubuhi. Halo, habari? Naomba kujua jina lako ni nani na upo wapi? Karibu. Sawa, tumsikize mwingine. Habari za asubuhi. Sawa, naona kidogo kuna changamoto kwenye simu. Sasa mnajiona wapi ndani ya kipindi cha miaka mitatu? Katika kipindi cha miaka mitatu sisi tunaona kuwa kwamba ndani ya kipindi cha miaka mitatu za kuwa tumepiga hatua ya kuwafikia Watanzania, lakini pia ndani ya miaka mitatu tuna project ambazo tumeziweka katika mfumo wa sequence, kwamba ikitoka hii inaingia hii, kutoka hii inaingia hii. Ndani ya miaka mitatu sisi tuna uhitaji wa kuwa tumesha tatua changamoto, tumeshafikia zaidi ya watu 15,000. Ndio takwimu yetu imekaa hivyo ndani ya miaka mitatu. Sawa, ngoja nimsikilize mwingine huyu hapa. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi. Tumwache watu muangalie mwingine. Habari za asubuhi. Naomba kufahamu jina lako ni nani na unapiga simu ukiwa wapi? Karibu. Jina langu Musa kutoka Mwanza Kishiri. Musa kutoka Kishiri, karibu sana, tunakusikia. Tunakupata vizuri, karibu Musa. Asante. Sasa mtu anapata line. Habari za asubuhi. Salama mtazamaji, jina lako ni nani na upo wapi? Karibu. Daudi, niko hapo Ukerewe. Daudi kutoka Ukerewe, kubwa sana hiyo, karibu. Hello. Karibu sana. Nzuri. Asante. Nashukuru. Naomba kuuliza kwamba taasisi Enjoy inahudumia matatizo gani hasa katika jamii? Matatizo gani katika jamii? Alikuwa ameshajibu lakini atakujibu tena. Asante. Habari za asubuhi. Hello. Habari za asubuhi bwana. Safi bwana, habari ya wewe? Njema, jina lako ni nani na upo wapi? Karibu. Nashukuru, naitwa Sadiki Naturi, napiga simu kutoka mkoani Mtwara, halmashauri ya mji na Nyamba. Tunakusikia live, karibu. Okay. Anasema mimi naitwa Emmanuel Masalo kutoka Sonve, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Hiyo huduma ni nzuri, japokuwa nimefungua sasa hivi TV. Ngoja nisikilize vizuri. Sasa nafikiri kwa faida ya mtazamaji ungeeleza kwamba nyinyi mnahusika na, yani
magonjwa gani au changamoto zipi ambazo ndio alivyouliza yule mtazamaji wangu mwingine yule. Na kabla tujasikia tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Hello. Habari za asubuhi. Salama. Naomba kufahamu jina lako ni nani na unapiga simu kutoka wapi? Mimi naitwa Amos Kikoti. Upo wapi mama? Mimi niko Dar es Salaam. Haya, karibu, tunakusikia. Nilikuwa nauliza kwamba ni vigezo gani ambavyo watavitumia ndio kuhakikisha kwamba kweli hawa watu wana uhitaji, ni ukweli wana uhitaji. Maana kuna watu wengine wao wanatumia kwamba wana uhitaji, kumbe ni waongo. Asante sana, tunakushukuru sana kwa swali lako. Ndio. Msikilize tena mwingine. Habari za asubuhi. Hello. Sasa anasema naitwa Mzee Emma kutoka Bariadi Simiyu. Tofauti na kutatua changamoto za afya katika jamii, je, mnaosaidiaje wenye changamoto za biashara pamoja na uchumi? Haya, nimsikilize mwingine. Habari za asubuhi. Hello. Hello. Habari za asubuhi. Safi. Naongea na nani na unapiga simu ukiwa wapi? Haya, wa mwisho huyu hapa. Habari za asubuhi. Naomba kujua jina lako ni nani na upo wapi? Karibu. Jina lako nani? Sawa, naomba tusishe, lakini umesikia maswali. Karibu. Kwa dakika chache kabla ya maswali, nashukuru sana. Kuna swali moja limeulizwa kuhusiana na watu wenye changamoto za biashara na changamoto za uchumi. Sasa kwenye swala zima la changamoto za biashara au changamoto za uchumi, kama nilivyosema, sisi not for profit organization. Lakini katika swala kama hilo naweza nikasema kuwa kwa pale ambapo tunasema ni ukosefu wa ajira, changamoto ya kiuchumi, kwa maana mtu ana ajira au mtu hajajiajiri. Kwa tunawasaidia watu kama katika kujenga awareness, tunawasaidia watu kama katika kuingiza kwenye semina za kuwa na uthubutu. Ndio. Lakini pia vile vile tunawasaidia watu kuona nafasi ya wao kupata mtaji. Ndiyo. Mfano, kuna mtu hana mtaji, anataka kufanya biashara. Lakini namna gani anaweza kupata mtaji? Tunaweza tukamshawishi afanye kazi labda za nguvu kwa muda mfupi, awe na nidhamu ya fedha, ahifadhi kiasi kidogo anachokipata, then aangalie biashara ya kuanzia. Lakini pia kwenye swala hilo pia la kunani uchumi, nadhani nimesema pale awali, tuna project inayokuja mbele ni ya kuwasaidia vijana kuingia kwenye kujiajiri kupitia vyombo vya usafiri, especially bodaboda. Sawa. Na kuna swali lingine ambayo ameuliza dada hapa, sijalisikia vizuri. Lakini kuna swali pia ameuliza, na bado wengine pia wanauliza, kuna mwingine ambaye ameanza tu kipindi akawa anataka pengine dondoko fupi sana, ni mnachokifanya specifically ni nini ambayo mfungua TV kwa hivi sasa? Tunachokifanya sisi kama nilivyosema, sisi ni NGO inaodili na nyanja mbalimbali. Tunadili na afya, tunadili na kupambana na unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia tunadili na swala zima la kuwezesha vijana kujiajiri kupitia utoaji wa elimu ya ujasiriamali, lakini pia vile vile tunajihusisha na kusaidia kuboresha mambo ya miundombinu ya umma pale ambapo kuna uhitaji. Lakini pia vile vile tunajikita pia katika kupambana na kutoa elimu ya kijamii ili kuepusha masuala kama uhalifu, kuepusha masuala kama unyanyasaji pia wa kijinsia kama nilivyosema, na kuepusha pia changamoto nyingi ikiwemo kuwaondoa vijana katika ile hali ya kutokujiajiri, kuondoa watu katika mobilization ambayo inasababisha kufanya maasi na vitu kama hivyo. Sawa. Sasa tunahitimisha, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Na mtazamaji, tumeona kwamba NGOs nyingi zina mchango mkubwa sana katika ustawi wa jamii, lakini pia kuleta maendeleo kama alivyoeleza hapa ndugu yetu kutoka kwenye taasisi ambayo mwishoni hapo nitataja vizuri zaidi. Sasa tupatie mawasiliano yako ili mtazamaji akihitaji kupata, akihitaji kuomba msaada, akihitaji kufanya nini, anaweza kukufikia moja kwa moja bila kupitia kwa sisi. Karibu. Namba za simu ambazo zinapatikana, landline ya kwanza ni 0752 104886.
Hiyo ni namba ya ofisi. Okay. Na mtazamaji nampa ruksa ya kuirudia tena namba hiyo ili uweze kuipata vizuri zaidi. Itaje tena? 0752 10 48 86. Ni namba ambayo ni landline, inapokea message, unapiga, lakini pia inapatikana WhatsApp. Okay. Namba ya pili ni 0685 312 467. Irudie tena hiyo. 0685. Naomba umsikilize vizuri. Na wewe pia kama una simu yako andika pembeni, kama una lolote lile unaweza kuwasiliana naye. Namba ngapi? 0685 312 467. Okay. Ndio. Mimi nirudie 0685 312 467. Njia nyingine? Njia nyingine tunapatikana kwa email au barua pepe www.peerablegoodsamaritan.tanzaniaorganization@yahoo.com. Hiyo ni barua pepe. Lakini pia vile vile tunapatikana kwenye kurasa za kijamii, Facebook, Instagram tunapatikana. Kwa Facebook tunatumia PG Samaritan, Instagram pia tunatumia PG Samaritan. Okay. Ndio, hizo ndo kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini kwa ofisi physical location tunapatikana Nundu, mkabala na kanisa Katoliki katika jengo la Peri Hotel. Okay. Ndio. Sawa, la mwisho? La mwisho mimi sina jingi la kusema, lakini pia nawashukuru Star TV kwa kuwezesha kipindi kama hichi. Nimefanya utambulisho, na kushukuru na wewe mtangazaji, na washukuru wa Tanzania wote, lakini nawakumbusha tu wa Tanzania wote kiujumla, Oktoba tunatiki. Asante. Asante sana, nakushukuru sana kwa maoni yako, na mtazamaji namshukuru sana kwa kila ambacho amekisema kwenye kipindi kwa siku ya leo, kitoa ufafanuzi wa kina. Angels zina mchango gani katika ujenzi wa jamii, kuweza kuleta maendeleo, lakini pia kuisaidia jamii kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine? Anaeleza kwa kina, na usi mwingine bali mgeni wangu siku ya leo amekuwa ni bwana Josephat Fidelis Swai. Huyu si mwingine bali ni katibu na mkurugenzi wa operation kutoka Peerable Good Samaritan Tanzania Organization. Nakushukuru sana kwa malengo mazuri, lakini pia kwa mipango mizuri ya kuweza kuhakikisha kwamba mnaisaidia jamii. Nakushukuru sana. Asante sana. Na wakati mwingine nikikuomba, manake nimekuomba umekubali, pigia simu umekubali kuja kwenye kipindi, wakati mwingine nikupigia simu kwa ajili ya kuomba kushiriki kwenye kipindi, utupe ushirikiano kama ule utupa wakati huu. Nashukuru sana. Asante sana. Sawa, mtazamaji, basi kufikia hapo hakuna la ziada katika kipindi cha Tuongea Asubuhi kwa siku ya leo. Kwa niaba ya Ana pamoja na Jovin na Elisha Ndalo na wote walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, jina langu ni Bernard James Bidi. Asante, tukutane Jumatatu katika kipindi chako cha Tuongea Asubuhi. Maana tupo Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili tukiwa live kabisa. Asante na nikutakie siku njema. Asante.